Yeah, ayo, zap ku people, ha, welcome to number one online TV with your boy Joseph Boy, and of course, ni at boy TV chimbuko, la bulda, nambia hapa nipo home of trending, hazina po chimbuka hapa nchini, and East Africa kwa ujumla, hapo tuteni wenda nae OB, Otile Blown, Kenyan star huyu, ningoma flani, ambayo ameweza kuachilia na msanii kutoka pande zile za Tanzania, jaye ambaye anajulikana kama Mlembo Lubi, ningoma ambayo inatamba kwa jina la One Call. Ukifuata tulia hii ngoma ni benye dempale anateso kidogo kidogo pale hivi, na alikuwa na mpenzi ambaye anamdhamini sana, ila kwa ule mpya saa hii anamtesa, ambalo jambo linamuumiza sana. Nadhani suri yake inatokana na mateso kwa ndoa hivi. Ni ngoma ambayo inatamba vizuri sana, imeachiliwa 2 hours ago. Those two